Ndugu zangu wa Kopsiro ya Mune. Mulembe. Niko na furaha kuja hapa na rais wetu na viongozi wote ambao wamekuja hapa. Akiwemo ndugu yangu Rigiji, ndugu yangu Msalia, gavana wetu, ndugu Kapondi na wabunge wote ambao wako hapa na senator wetu. Yangu ni kuwashukuru sana wananchi wa Mount Elgon. Kwa safari ya kwanza Bungoma tulipiga kura moja. Bungoma huko juu na kule chini tulipiga kura moja. Na yote iliangukia Rais William Samoei Ruto. Na nyinyi ndio mliangusha ratili ya kura Kenya hii. Ule mzali angukia hapa, William Ruto alipitia hapa. Si mnaona hivyo? Mnajivunia? Na kama baba wenu wa Roma, mimi nawatolea kofia. Kwa sababu nyinyi ni watu waaminifu sana. Nitasema tu mambo mawili au matatu. Ya kwanza, kuhakikishia wale ambao na mashamba inaguza mito. Mtu asikudanganya tukipanda miti serikali itakunyang'anya shamba, hapana. Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Rigiji na Musali ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Hata ukiwa na shamba yako ukipanda, rais amesema title wale hawana mtapewa nyote. Jambo la pili, tuko na ile high altitude training center hapa Mount Elgon. Ndugu Kapenda alisahau ku mention. We want that altitude training center to be partnered between the county and the national government ili iweze kusaidia wakimbiaji wetu. Jana nimeona juzi msichana anaitwa Faith Kipiegon akiangusha wengine kule. Wazungu walikuwa wanaanguka na yeye anaenda mpaka ameleta gold ngapi? Mbili. Na hapa Mount Elgon tulikuwa na msichana anaitwa Edith Masai. Yeye pia alileta sifa kubwa kwa Kenya. So tunataka hiyo institute isaidie vijana, watoto, mkimbie muende mlete mabilioni. Jambo la tatu na la mwisho ni kuwasihi wakulima wetu, vile mlipanda chakula mwaka huu, tunamuomba mwaka ujao mpande hata zaidi. Rigiji, ile tunataka tu, the government must stabilize the farm gate price for the farmer, ili mkulima kama amepanda mahindi vile tunaona isichukuliwe kwa 40 kwa Gorogoro, iwe 120 minimum kwenda juu, ili mkulima naye pia apate haki ya jasho yake. Tunaelewana? Nyinyi watu wa Mount Elgon tunawapenda, tutawapenda forever kwa sababu nyinyi ni watu waaminifu. Na Rigiji, ujue constituency hapa ni UDA, lakini hii wote tumesimama ni Fort Kenya. Hii asimotwa. Na mimi I'm an honorary Okiek. Wandorobu walinichukua kama mtoto yao na mimi nikakubali. Sasa nitakuja tuketi tukunywe kidogo ile mursik, tusungumuze mambo yetu. Na kule Nairobi bwana Kapondi wakichukua watu majeshi, hata mgao ya hapa ikuweko. Wakichukua polisi, mgao ya hapa ikuweko. Wakichukua walimu, mgao ya hapa ikuweko. Na hivyo ndivyo tutaendesha nchi yetu. Kongoi misin, mwemuno sana. Aya, pigieni speaker wa makofi. Na huyo speaker sini mtoto wenu. Lakini ni mtamushitaki kwenu, wananiumiza na kizungu mingi sana. Kiingereza yake ni hali ya juu, mimi napotea. Si mnajua mimi ni mtu ya huko chini. Umwambie akija kwangu apunguze kizenge, kizungu. Haya, tuko na mjumbe wetu bwana Fred.